tokea niko mdogo muziki humu ndani ulikuwa ni kitu ambacho cha kila siku, ni maisha ya kila siku. Yaani kama vile mtoto kucheka au kucheza. Yaani namuona mzee anaimba pia wa gitaa maisha yangu yote. Kwa ilikuwa ni rahisi. Sisi bwana tunakuaga na bifu zetu wenyewe, tunazianzisha wenyewe, tunamalizaga wenyewe. Hatuna misugano ya muziki ila banana mpaka leo anajaribu kuni yani kufanya nini? Anajaribu kunifunika kwa lugha sasa. Anajaribu kunifunika sana jamaa. Yaani ana hasira. Lakini nikumbuka nilivyokuwa, nilikuwa kama yeye. Nilikuwa lakini sijui kama tabia zangu mwake uwezo kusema ni kwa tabia kama zangu. Mimi kwa tabia nzuri zaidi labda. Yaani ndio hiyo ndio kubwa. Vitu vingine kama kawaida binadamu. Tunaweza tukanuniana hata wiki. Kipigia simu apokee na mimi akinipigia nazima, mimi naizima kabisa. Ni maisha, ni mfumo. Natamani kula sumu, naogopa Mungu. Natamani kula sumu, naogopa Elohim. Yakimbia mateso, ananipa mateso. Yakimbia mateso, ananipa mateso. Ananipa mateso, ananipa mateso. Ananiumiza bila napopita. Ananiumiza bila navomshika. Mzee amekuwepo katika kipindi cha wanamuziki wote karibuni ambao walotikisa kizazi chao na cha kabla yao, tukia kabla ya uhuru, kabla Tanzania haijaanza, tukia mwanzo wa Tanzania mpaka hata sasa hivi tulipokuwepo. Na mimi kutokana na idea mpya nilizokuwa nazo na kuwa na nafasi nyingi zaidi. Natamani kula sumu, naogopa Elohim. Sasa kuna ile nyimbo ambayo awali tumeimba, natamani kula sumu. Yeah. Ile nyimbo aliandika mzee ya kwanza. Tuliandikia nyimbo kwanza. Kwa akija rafiki zake wageni nini? Napiga nini? Ananipa mateso, ananipa mateso.